land is what you sow. Ulipanda kungoa security ya Mama Ngina na security ya Uhuru Kenyatta, wewe pia umevuna kungolewa. Tunakuambia, wacha tukuambia Gachagua, ulikuwa unaamka saa 11 unakosa usingizi kwenda kulinda State House kwa sababu ya Raila. Wewe unasema unataka kuuliwa, umetaka kuua Raila mara ngapi? In short wananiita hat. Chenye nataka niseme hivi, hii Kenya tumeshaona mwenye ameshaimpichiwa anakuja kutulilia crocodile tears. Wacha tukuambie Gachagua, your time is over. Hii mambo unakuja kutulilia crocodile tears, we know you very well. Wewe ndo mmoja mwenye ulitesa Uhuru na mamake Ngina. Wewe ndo mwenye will withdraw sa nini security ya hii familia. What you planned is what you sow. Ulipanda kungoa security ya Mama Ngina na security ya Uhuru Kenyatta, wewe pia umevuna kungolewa. Tunakuambia, wacha tukuambie Gachagua, ulikuwa unaamka saa 11 unakosa usingizi kwenda kulinda State House kwa sababu ya Raila. Wewe unasema unataka kuuliwa, umetaka kuua Raila mara ngapi? Tunakuambia Gachagua, don't play with the mind of Kenya. Wacha kukuja kutafuta sympathy. Tunakuambia kama time yako imefika, enda. We don't want you. We don't want you, Gachagua, nenda. Hatukutaki. Hata mimi hata sikutaki. Umefanya Kenya ikasimama kama gari kwa jam. Hakuna kitu ilikuwa inaendelea kwa taifa letu la Kenya. Hakuna. Tunakuambia Gachagua, pack all your belonging and go. We don't want you. We are tired of song of Gachagua each and every time. We are tired. Tunakuambia Gachagua, nenda na uende kabisa. Wakati Sauli alitenda dhambi, Daudi aliinuliwa. Wewe uko na kiburi Gachagua. Unakuja kusema ati Ruto anataka kukuua. Wewe umetaka kuua Raila mara ngapi? Umetaka kuua Raila mara ngapi? Tunakuambia hivi. Mimi siogopi kusema Gachagua, umechosha wa Kenya. Umechosha wa Kenya. Wacha tukuambie Gachagua, hata Mount Kenya sasa haikutaki. Kumeshazaliwa Kindiki na yeye ndo Daudi. Wakati Sauli aliingiwa na pride, alitolewa na Mungu akakuwa rejected. You are rejected with Kenyans. We are tired of you. Mimi nasema hivi, without fearing, my name is Heart of Lion and I can't fear to say this. We are tired of you. Kila wakati umeenda umeimpichiwa kwa parliament, bado unakuja nyenye. Umeimpichiwa na senate, bado unakuja nyenye. We are tired of you Gachagua bwana. Hata koti na kureject. Mimi nasema hivi, mimi sinunuliwi na pesa. I stand kwa haki ya Mkenya. Uache serikali ifanye kazi. Wewe ndo ulitumana shamba ya Uhuru ikachomwa, kondoo zikaibwa, ukaanza kutesa Uhuru, mukaenda mukalete DCI wakaanza kuangaisha mtoto wa Uhuru. Leo hii unataka Mkenya kusamehe? Who are you? Wewe saini ordinary mwananchi kama mimi. You are just an ordinary mwananchi. Toka kwa serikali na uende. We say Gachagua, we don't want to see you again. Kanyaga frame na uende. We are tired of you.